Sisi wa Kenya wa hapa Mount Kenya tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi hapo Ruiru. Kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru, mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutaziva. To the Constitution of the Republic of Kenya and the people of Kenya who elected this administration to govern this country. Na ikikushinda, na nitasema tu, musitutisha na maandamano. Sisi ni amani tunapenda. Na naibu wa rais, nimesikia watu wa Kanairo wakisema wako tayari kuchunga mali yao. Na Wakenya wasiogope. Serikali kichunga, pia wewe amka asubuhi, chunga mali yako. Nilisikia wakitutisha ati kama unauza duka ya maji ati watakuja kunywa maji ya bure. Mao. Ya nani? Mtu ajaribu kugusa mali ya mtu, wajue Kenya ina serikali na hiyo mali mnajaribu kugusa iko na wenyewe. La mwisho, kwa ndugu yangu aliyekuwa rais wetu, kama unataka kuheshimiwa, heshimu wengine. Heshimu mali ya watu wengine. Usipoheshimu mali ya watu wengine, sisi wa Kenya wa hapa Mount Kenya tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi hapo Ruiru. Kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru, mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Musifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country. And that is my message to none other than Uhuru Kenyatta, the sponsor, sole sponsor, singular financier of Azimio and the machinery that is Raila Odinga. Kwa hayo mengi, pole mheshimiwa naibu wa rais, ni mwalike kiongozi wa walio wengi kwa nyumba la Senate, mheshimiwa Aaron Cheruiyot ambaye pia ni senator wa Kericho County, kisha mwalike waziri wa elimu akualike. Asante. Thank you. Asante. Your Excellency the Deputy President, viongozi ambao wako mbele hapa pamoja na waziri wetu wa masomo, na the gallant gentlemen of Kianyaga Boys High School pamoja na wananchi wa Kirinyaga kwa jumla, naomba ni wasalimu wote. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichukue fursa hii nitoe shukrani, kwa sababu mimi nimekuja hapa kwa mwaliko wa Deputy President. Mara nyingi tukiwa kwa mikutano, huyu Kimani Ichungwa anafikirianga shule.